Your Excellency, what is happening here? So we're doing to do a simulation of the universal health So welcome community. We appreciate very much for the kids that you have given us. Tunafurahia sana. Tumefanya kazi yetu kwa rahisi. Tumekuja sasa kwa hii familia kuangalia mtoto. I was here for 4 days ago. Tukapata mtoto alikuwa na fever. Tukamrefer. Akapewa dawa. So he's on medication. So for today, we are coming for follow-ups. Sasa, before that, nataka nikushukuru na niwaonyeshe hizi vitu vile inawaka. Hapo kitambo, ukienda community, mtu anakuambia, mimi nakuanga na pressure. So haukuwa na kitu ya kusaidia kupima. Mtu ukienda community, mtu akona sukari. Angepasa umrifaa, aende hospitali, apimwe hiyo. But for now, we have the PP machine. This one is for PP pressure. And then here we have the weight scale. Tunaweza pima mtu, and then we take the temperature. I tell you, this thing is revolutionary. Mm. I tell you, going to where the people are, wakiwa kwa mashamba yao, wanaenda kazi yao, you check how they are, if there's a problem, you refer them. Because many people get very sick without knowing. Yes. Especially these lifestyle diseases that are not painful. Mm. Well, so even when they know to go, we find them. Yes. Alafu nilabidi atake wanaume sana, najua alafu tuwe sasa hivi mtu ako na pressure hivi, anaona, leo mimi sio mgonjwa, haesi akaenda hospitali. So, kila tumefika, unaenda kumu-encourage, aenda hospitali. Okay. The temperature of mtoto ni 36.0, which is normal. Uko sawa kijana. Niko naendelea. Ile ni chai, itakuwa. Yeah, kujeni kile kitu. My mom was also around. Ana tupanga na kusimama. Yepo mama was also. Ngoja hapo je. Ama habari. Chamuke. Thank you. Thank you, mami. Asante.